Ndio, ndugu mpenda mtazamaji wa Bulumba Mboko TV. Karibu kwa siku nyingine ya leo ambayo ni siku muhimu. Nimeona nije nikusalimie na kutolea neno fupi ambalo nimekwenda kuliandaa kwa siku ya leo. Kwa majina mimi naitwa Omar Binduku au Obi. Na siku ya leo na hapa niko Marekani, labda kwa wale labda itakuwa mara yao ya kwanza kuniona hapa New York ndani ya siri ya Buffalo. Siku ya leo mimi nimekuja tu na mada fupi tu. Na mada yangu ya leo ni kuja tu kujibu baadhi ya maswali ambayo nimekwenda kuulizwa. Na hii ilikuwa baada ya sisi vijana wazalendo, wanaharakati wanaojali haki na utu wa binadamu popote pale alipo, baada ya kuandika barua kwenda kwa akina mama wa hapa Buffalo kuwaomba ombi la kusitisha sherehe, kwa sababu ikumbuke kwamba siku chache hapa ambazo zimepita akina mama walikuwa na sherehe ya kuadhimisha sherehe ile ya akina mama ulimwenguni ambayo inapatikana au inapitikana kila tarehe 8 ya mwezi Machi, na mwezi wa 3. Lakini hapa kwetu kwa sababu ya tarehe hizo zimeangukia siku ya 5, basi akina mama wamefanya siku ya 6. Lakini baada ya kabla kufanya hiyo tafrija yao au sherehe, sisi kama vile wazalendo vijana tunaojali haki na utu wa binadamu tuliwaomba akina mama ombi, na watu tuliandika barua sisi kama vijana kuwaomba kusitisha sherehe hiyo. Na lengo letu, pamoja kwamba barua yenyewe imejieleza kwa nini tuliwaomba hivyo, imejieleza kabisa, ila lengo kubwa ilikuwa tu kulingana na alama za nyakati tulizomo. Kwa sisi ulimwengu wote unajua uko wazi kwamba ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna mauaji ya kimbari pale ambayo yanapitikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye social media zote. Tunazo TV, tunazo simu. Basi ikatubidi sisi tuombe, na hiyo ilikuwa baada ya kupigwa vigisu na baadhi ya watu. Hivi sherehe ya kina mama kwa wakati huu inataka kumaanisha nini? Sisi tulizani labda sherehe hiyo kutakuwa na ujumbe mwafaka ambao labda kulingana na mateso yale ambayo tunayaona. Kweli tukaandika hiyo barua kuwaomba. Tena nasisitiza, tumetoa maandishi tukaandika. Sisi tulizania labda kina mama labda watatuona na watusikilize sisi wazalendo. Sasa kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza, sasa hao wazalendo ni kundi ambayo imetoka wapi? Tunasema vijana sisi tunaojali haki na utu wa binadamu popote pale alipo. Ni siku nyingi sana sisi watu wa mikoa ya Kivu ya Kaskazini na Kusini, na sisi Waswahili tuseme wa Kongo ya Mashariki kule, yapata siku nyingi sana ambapo huwa tunawalaumu wenzetu wasema Mangala, kwa sababu wao ndio wanaishi kwenye nchi kuu, ina maana mji mkuu wa Kongo, capital kule Kinshasa. Nakumbuka kama ilikuwa mwaka juzi pale kipindi Bunagana pale watu walikuwa wanauliwa saa mbuzi, watu wanachinjwa. Lakini ilipofika siku ya kuadhimisha ule uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia, independence, na wana independence ya Kongo tarehe 30 za kila mwezi wa Juni, kipindi kule wakinaweka Hansone na Jiben pia na kile kikosi chose cha wengine ya zamani, wao waliandaa kabisa tamasha kubwa ya yani ilikuwa concert kubwa ndani ya ule uwanja wa Martyr wa Kinshasa. Lakini ilifikia kipindi wao kwa wao walianza kubebana baada ya kufanya ile tukio. Wasema Mangala na wale wanaharakati wote walilaumu sana tukio ambalo wale wa jamaa wamelifanya. Inakuwaje nchi yenu vita? Kweli nchi Kongo ni nchi kubwa, na sisi hatuwezi tukakataza watu kufanya sherehe zao. Lakini walichokifanya wale wa musiciens wale wakina Jibe wakina Hansone,
lilileta mijadala mikubwa sana. Kwa nini Wakongo wanauliwa pale, wengine huku wakiendelea na sherehe zao? Ni kwa sababu vile vita haviwahusu, kwa sababu wale wanaouliwa pale sio Wakongo. Lakini kupitia hapo kweli, hata na wao ni binadamu, walianza kujilaumu. Labda useme tu vijana wengi hawana mazoea sana kufuatilia taarifa za habari. Walilaumiana kabisa huku na kule. Lakini hivi sasa, baada ya haya machafuko ambayo yanaendelea pale mkoa wa Kivu Kaskazini pale Goma pale, wenzetu wamesimama na wakalianzisha kweli maandamano popote pale. Wakataka kutuonyesha kwamba yale maumivu ambayo wenzetu wanapitia sio yetu tu. Na wao tuliona ulimwengu wote kabisa umeshuhudia kwa maandamano yale ya amani. Maandamano ambayo inapeleka ujumbe wa kustopisha yale mauaji. Sasa na sio hiyo, kwa sababu sisi tuna kaneno kamoja hivi ambako wanasema Wakongo wanapenda sana mambo ya wanasema ile distraction, ina maana vile kujizubaisha katika ule mambo budogo ambapo unatuzubaisha sana sisi mpaka tunashindwa kuelewa hivi tuko katika nyakati gani. Tena narudilia, msininuku vibaya, nimesema sherehe haijakuwa, kwa sababu sherehe ni moja burudani ambayo inaburudisha mwili wa mwanadamu. Pale mwanadamu sisi tunajua sote tunavyotumika hizi kazi za huku za michoko hapa na pale, unatoka unaingia nyumba, lakini panapokuwa na sherehe mara nyingi unaenda kujiburudisha kidogo. Lakini ni nyakati gani? Ni nyakati gani? Na hiyo ndio ilikuwa nia kubwa sana ya sisi kuambia wale kina mama, hapana, sisi tunawaombeni kama wanaharakati wazalendo, simamisheni hii sherehe. Siku nenda siku rudi, unaweza mkaandaa siku nyingine tu. Lakini kuna majibu ambayo yametoka katika ngambo zote mbili, lakini kwa sababu tumeona ilikuwa ni ombi, basi tusiendelee kuwasumbua, kwa sababu hata kauli zingine ambazo zilianza kutoka kwa baadhi ya wakina mama zilikuwa sio nzuri. Na sio baadhi ya wakina mama, tuna baadhi ya waume zao, kwa sababu walianza kutoa kama majibu vile ya kejeli. Mauaji pale nchini Kongo walianza lini? Nyinyi wazalendo mlikuwa wapi? Nitaka kumalizia na kusema kwamba tusipojijali sisi wa Afrika wenyewe, tusipojijali sisi wa Kongo, yani mpaka tusubirie IP men wa Tanzania yule pasta mpaka pande mtandaoni aseme wa Kongo wanateseka pale, sisi wa Kongo tunafanya nini? Hasa sisi wana diaspora. Sisi wana diaspora tena tunaoishi ndani ya nchi kubwa kama Marekani. Nini mchango wetu kwa yale yanayopitikana pale nchini Kongo? Kwa nini sisi tukae kimya tu hivi? Hasa vijana, mimi huwa nawalamu sana vijana, kwa nini sisi tukae kimya tu hivi? Tunapotaka kutafuta mbinu zozote zile za kushirikiana ili labda tunaweza tukafanya kitu kimoja, vijana ni kama vile wanakimbia. Lakini kwa njia moja au nyingine siwezi nikawalaumu, kwa sababu wanasema siku zote mwana mleavyo ndivyo akuavyo. Baada ya wale wenzetu pale Kinshasa kuandaa maandamano, Ufaransa, Uingereza, wenzetu wasema Mangala hapa tulipo hapa, na wao wakaandikia polisi, tunataka maandamano ya amani. Maandamano maana yake tunapeleka ujumbe, kile wanachotufanyizia pale sisi akitufurahishi. Nani ataendelea kutumika kazi ndani ya makampuni, alafu unaona gisi wenzetu wanavyochinjiwa saa mbuzi tu na tukakaa kimya tu eti kwa sababu tuko Marekani. Siku zote mimi huwa naambia vijana wenzangu, tusijidanganye. Hapa tulipo sio nyumbani kwetu. Pamoja tunaweza tukajitafutia heshima zozote zile katika hizi nchi. Tuko katika nchi za kigeni. Kwa hiyo hatuwezi tukakaa kimya hivi tu. Lazima tupaze sauti, lazima tuandike. Wenzetu wanaandika. Hivi kuna nafasi ambapo mnafika mnakuta tayari barua za wenzetu ziafika pale. Inaonyesha sisi tuko kimya kabisa, hatujali. Ndugu zetu wanauliwa kila siku. Wenzetu wasema Mangala wakaandaa maandamano ya amani kabisa. Na mimi ni mfano, tuliandika ule ujumbe kwa vijana, mmoja tuandamane. Ilikuwa tarehe 20 na hamna za mwezi huu ambao umepita, mwezi wa pili. Tukafanya ile diffuser, tukadifize.
ile message kwa vijana. Vijana wengi walikubali kabisa, tutakuja. Lakini hapo mbeleni najua nitakuja kutia video ya maandamano yenyewe, matokeo ya watu ambao walifika pale. Na maandamano huwa inapeleka ujumbe wa kwanza. Kabla hamjasoma zile memo, zile ujumbe ambazo mmeziandaa, kwanza huwa wanaangalia watu walioshiriki ni watu wangapi. Lakini hayo maandamano kuna wengine walisema tuliona maandamano yao kama walikuwa watu, tuliona yeye na Masudi. Jambo ambalo mpaka hata na mimi sasa nikaanza kujiuliza, na maana mimi na Masudi tumechukulia kama vile kisomo. Kipindi sisi tulialika vijana wengi muje, lakini hawakufika. Lakini kweli kwa njia moja au nyingine siwezi nikawalaumu. Nimesema hapo, mwana mleavyo ndivyo mwana akuavyo. Na najua hizi nchi hasa hawa vijana wa makabila yetu naposema maandamano nichekeshe kidogo tu, mpaka nikafikiria sema kijana huyo nafasi anapopata yake 600 kwa kila wiki, 700, alafu asikie maandamano atawaza vitu vingi, aiza watanishika, aiza watanirudisha nyumbani. Na hata kuna mwingine mwenzangu pale Michigan amenichekesha kabisa. Nikasema yawezekana hivi. Asema yawezekana wale wenzenu ambao waliwaona kwenye maandamano wena Masudi, wale wengine wanajiuzi na nini, na wao wako kwa nyumba tu wanakunywa zao pombe. Pombe ni kinywaji ambao watu wengi wanavitumia. Lakini sasa panapojitokeza na masuala kama haya, zaidi sana vijana tusimame. Siku ile tumeandika hata jumbe nyingi katika lugha tofauti, na kuna walimu ambao wametusaidia. Tunaandika kwa Kiswahili, wa kuandika Kifaransa wameandika, na wakugeuza katika Kiingereza. Lakini hata vijana tu wakuja kusoma, vijana ambao wanasomea hapa, Mungu sasa mtusaidia hata kusoma tu. Vijana wote waikimbie. Hapo mbele nitaleta video ambayo itaonyesha yale maandamano kisi tulivyokwenda na tukaandamana sisi. Nikupongeza kijana Masudi Emmanuel kwa kuonyesha uzalendo wako siku hiyo. Na wengine tutajaribu tu, kwa sababu mapolisi walituambia siku ile kawaida maandamano huwa mna taarifu siku 13 kabla. Na maana mfano mwenyekiti wetu wa Ambonda hapa akisema na sisi tunataka tuandamane siku 30 kabla, aandike barua ili awataarifu. Na tulikuwa yalikuwa maandamano mazuri sana ya amani. Mbele kulikuwa gari ya polisi, nyuma tulikuwa chini ya ulinzi mkali wa mapolisi. Tuko katika nchi ambayo wanaile ambao wanaita freedom of speech, uhuru wa kuongea, uhuru wa kujieleza. Hii ndio nchi ambayo wenzetu wote wanapopata na matatizo kule wanakimbilia. Tukimbilie kwa hawa watu kwa sababu wao ndio wana nguvu. Wenzetu wanaandika. Nimesema popote tunapofika tunakuta barua tayari. Sisi tunaandika na wao wanaandika. Kwa hiyo tupambane kijana mwenzangu. Tupunguze uoga. Uoga hatatusaidia kitu. Uoga wako ndiyo umaskini wako. Ujasiri wako ndio utajiri wako. Nitaka kumalizia na kusema neno moja. Diaspora maana yake nini? Kwa sababu kuna watu wengine wanaposikia sisi wana diaspora. Diaspora maana yake nini? Diaspora ni neno la, niseme tu by definition, maana yake tu hata ukisoma ndani ya kamusi ya Kiswahili yawezekana usipate neno hili, lakini mimi nimelisoma definition yake katika lugha ya Kifaransa alafu nikaitafsiri katika Kiswahili. Wanasema la diaspora c'est une dispersion et la dispersion d'un peuple ou d'une ethnie à travers le monde. Ina maana ni kule kutawanyika kwa taifa, jamii au taifa au kabila ulimwenguni. Mfano sisi wa Kongo, kuna Wakongo ambao wako Afrika Kusini, wako Uingereza, wako Canada, hapa tulipo Marekani, tulio wengi. Sasa sisi watu sasa ndio tunaitwa wana diaspora. Kwa hiyo diaspora ni kule kutawanyika tu kwa watu, kwa jamii, kwa kabila ulimwenguni. Sasa ukimya wetu sisi wana diaspora wa Kikongo unaiponza ile Kongo yetu ile. Distraction tupunguze. Tena nasema sherehe tutaendelea kuzifanya, lakini tuendane na wakati. Ni wakati gani ambao tunafanya hizo sherehe? Mimi nilikuwa nadhani wada kina mama watakuja, na walikuwa nasema watatuona kweli wazalendo, na tulikuwa tunaandaa kitu kizuri sana kwao. Labda ile sherehe ile ingechukua kabisa alama nzuri. Tulikuwa tunaandaa hata na risala kabisa. Ila nimesikia baada pamoja wamebishabisha, kwanza hawajatujibu hata kwenye barua, kwa sababu
katika uhalisia wa mambo, mtu anapokuandikia kwa barua lazima na wewe mujibu kwa barua, lakini mpaka hivi kabisa wakina mama hawakutujibu. Hatukujua kama kwa sababu ni wakina mama waliona ni watoto hao watafanya nini, sisi hatujui. Ila nasikia kama walionyesha kama alama vile kuvaa zile nguo nyeusi hivi. Hata mimi naivalia hapa, kuvaa nguo nyeusi ni rangi tu, lakini kama wangeonyesha na alama ya kusoma ile risala ile, na tulikuwa tumeshaiandaa vizuri sana. Na pale tulikuwa tunasema tutakuwa watakuwa na kijana wao wa kike, kipindi yule anasoma ile risala kwa Kiswahili, kupaza ulimwenguni ili yale maonevu tunayoyaona, kwa nini nchi mojawapo zinachukuliwa ndizo za samani kuliko nchi zingine. Leo angalia misaada mingapi inakwenda kule Ukraine baada ya kuvamiwa na Russia, Urusi. Misaada mingapi inakwenda kule Israel ambao tena inavamia Palestina, lakini wao wanaendelea kusaidiwa. Leo Haiti kinaeleweka kule, misaada inakwenda. Sasa tujiulize, je, ina maana wale wa Kongo wale sio watu? Na ndio tulikuwa tunaandika katika hiyo risala, ili kwa sababu pale kulikuwa kamera, kulikuwa simu nyingi, kila mtu akuje kwenye mitandao. Mbona mechi ya Kongo ilikuwa inafanya ikifunga tu, mitandao yote ilikuwa inaharibika na zile video. Na hiyo ndio ilikuwa nia yetu kabisa kina mama. Na hiyo ingepeleka ile sherehe na kila mtu angelewa, pamoja wamefanya hii sherehe, kumbe nia yao ilikuwa kupeleka ujumbe ulimwengu wote. Ungesema wakina mama wamefanya kitu cha maana zaidi. Lakini sherehe tu eti kwa sababu tutaonekana kwenye YouTube haijasaidia chochote kile, lakini kwa sababu imekwisha fanyika, tunaomba tu kukumbushiana. Na sikasikia wengine tu kwa Facebook nitakuwa na sherehe. Hivi sherehe hizo, narudia, sherehe sio mbaya, tutaendelea kufanya sherehe, lakini tusikae kimya, tupaze sauti ili kusaidia wenzetu angalau, kwa sababu kule ndio nyumbani kwetu. Hizi kazi ambazo tunazitumika hapa zisituzubaishe eti nishafika kule tena sijali, kwa sababu kuna vijana hawa wa kiume zaidi ambao nawasikia unapotamka tu taarifa yote kuhusiana na mambo ya Kongo, anakuambia Kongo ile nchi tushachoka nayo. Ushachoka nayo wapi? Yaani unaenda kujenga Tanzania, unadhani labda Tanzania ndio kwenu au Burundi. Hiyo nyingine ya kuwekeza tena tutaendelea kuikumbushia hapo mbele. Kule Kongo ndio nchi yetu. Kwa hiyo wakina mama, nimalizie tu na mtuwie razi kama mliona yale ambayo tulitaka kuyafanya kwenu, kwa sababu naona hata wengine hata simu hivi ukipigia ni kama vile wengine hawataki kushikashika simu hivi. Sherehe umeifanya na imekwisha kwenda, na Waswahili wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo sasa. Sherehe imeshapitikana, basi tupaze sasa sauti kusemea wenzetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, kufikia hapa mimi Obi nataka tu kuja kusisitiza kwa vijana kwamba tunapokuwa katika nchi hizi, jamani, tujitahidi kufanya vitu vizuri. Mabinti wanaosoma hapa, tusaidiane. Michigan pale kuna kijana mmoja alipigwa masasi pale, anaitwa Patrick, kijana wa Kifuleo. Kuna binti mmoja wa kabila la hawa kaka zetu aliandika barua ambazo aliandika kufedero kule, watu wakubwa walifika pale Michigan. Kwa nini aliandika? Maadresse, email zote zipo za mashirika zote hapa, ofisi zote kubwa. Binti wa Kirega aliandika, kuandika tu. Mambo mengine hayombi mpaka kusema sana, kuandika tu. Lakini kuna mtu wa government amekuja pale, makabila yote yakaitwa pale, lakini unaambiwa kabila tu la Wabembe ndio alikushiriki. Kwa nini? Eti kwa sababu alikufa ni Mfuleo? Kwani Mfuleo sio Mkongo? Tunakimbia nini sisi? Mungu waliongea nini? Si utaenda hata na mtu mwenye anajua Kiingereza ili akusaidie. Hiyo tu ndio labda nitaka tu kuja kusema. Wana diaspora zaidi sana wa Kongo, la jeunesse congolaise, ndio hapa niko na kuja kuongea nanyi zaidi. Sherehe tuendelee kuzifanya, lakini tujue ni nyakati gani za kufanya sherehe. Panapo majaliwa tukutane siku nyingine kwa vipindi ambavyo vinaendelea kutujia hapo mbeleni. Mungu akubariki kwa kutenga muda wako, na kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau tu kupartager hiyo video ili watu wengine wapate. Panapo majaliwa tutakutana siku nyingine. Asante.
sote na tushereke pamoja ushindi kwa ukombozi.